Kitabu cha Tawala hili mlango wa 15. Kaiza mwaka mrongo miri nafunga ya utawala wa Jeroboamu, mtawala wa Israeli. Uzia mwana wa Amazia, mtawala wa Juda, waanza kutawala. Wala na miaka 10 wakatareho waanza kutawala. Na yakitawala kwa Jerusalemu kwa miaka 5 Mama yewera anaifa Jekolia kula Jerusalemu. Na yakihenda gariya garigo kala karama soni mwa Bwana. Herarisha kalawa henda Amazia babaye. Ela hata vivyo, sehemu za zulu za kuabudu milungu hazusirwe bule. Watumendera kwamba sadaka na kufukiza uvumba kuko. Bwana yake Mungu iza mahana ye mtawali na akishikeza nyumba lwakwe. Akikalana go mahana hata akifa visho. Jotamu mwana wa mtawali akikala muimirizi wa nyumba ya mtawali na kiatawala watu wayoiti. Mauti mangine ga utawali wa Uzia na gosari go gahenda gaoro wakaiza chuocha mautu ganyakati ga tawali wa Juda. Uzia kifa na akizikuangunga na akare kaiza mzi wa Daudi na mwanawe Jotamu agitawala hatuhe. Zakaria na atawala Israeli. Kaiza mwaka 8 wa utawali wa Uzia, tawali wa Juda. Zakaria mwana wa Jeroboamu wanza kutawala Israeli ku Samaria. Na kitawala kwa miezi 9. Zakaria kihenda mai masoni mwa Bwana. Here marizo henda akare. Kaziruchire bule dhambi za Jeroboamu mwana Nebati. Arizo henda Israeli azihende. Shalumu mwana wa Jabeshi akimpangira njama Zakaria. Akimshambulia mbele za atu. Akimwalaga. Na akihala hatuwe here mtawali. Mauti mangine ga utawala Zakaria. Ga oroka za chuocha mautu ganyakati. Ga utawala Israeli. Bairo nenora Bwana riro mwambira Jehu. Rikitimira. Kwamba lukolelo kwako lundakele sikeza kicha enzi cha Israeli hata kishazi chechane. Shalumu mwana tawala Israeli. Shalumu mwana Jabeshi akikala mtawali. Kaiza mwaka wa 9 utawali wa Uzia mtawali wa Juda na akitawala kwa Samaria kwa muda wa mwezi mwenga. Baime na Hemu mwana wa Gadi akimbuka kula atiriza hata Samaria. Akimshambulia Shalumu mwana wa Jabeshi kwa Samaria akimwalaga. Na kihala atu here mtawali. Mauti mangine ga utawala Shalumu na njamari zozipanga goro kaiza chuosha mautu ganyakati ga utawala Israeli. Wakati huo Menahemu kwa kuanzirati riza washambulia mzi wa Tifusa na kila mtu aria kalamu umo na osimari wakalako kugira na uo mzi kwa kukalama kahala gusu ndula mimbire yao akinonga Tifusa yosi kiza ki apashulazo ndani anaache osimari wakala na mimba. Menahemu anatawala Israeli. Kaiza mwaka 9 utawala wa Uzia, utawala wa Juda. Menahemu mwana wa Gadi waanza kutawala Israeli na akitawala kwa Samaria kwa muda wa miaka 10. Menahemu akenda mai masoni mwa Bwana. Kaiza wakati wa utawaliwe wosi kaziruchire dhambi za Jeroboamu mwana wa Nebati ambazo hende Israeli zihende. Wakati wa utawaliwe Puli, mtawali wa Ashuru wa ishambula yotsi na Menahemu akimpata talanta 1000 za fedha ili kwamba amsaidie na utawali ukalimara mikononi mwako. Menahemu akitoza fedha zizi kwa nguvu kula kwa matajira Israeli. Kila mtu akimboza msango wa shekeli 500 za fedha ambazo zagara mtawali wa Ashuru. Kwa hivyo mtawali wa Ashuru akuya kwao na kakalira kaiza yo insikaeri. Mauti mangine ga utawali wa Menahemu na gosari go gahenda Doro kaiza chocha mautu ganyakati gatawala Israeli. Bei Menahemu akifa na mwanae Pekahia kihala atue here mtawali. Pekahia anatawala Israeli. Kaiza mwaka 5 wa utawala wa Uzia, mtawala wa Juda Pekahia mwana Menahemu akianza kutawala Israeli kwa Samaria. Na akitawala kwa muda miaka 2, Pekahia akienda mai masoni mwa Bwana. Kaziruchire dhambi za Jeroboamu mwana Nebati ambazo hende Israeli ziende. Peka mwana Ramalia jemedari wa kwakwe unga na 5 kula Gileadi makimpangira njama Pekahia na makimwala gaunga na Regobu na Ari. Zima vienda kaiza ngome ya nyumba ya mtawali kwa Samaria. Kwa hivyo Peka kimwala ga Pekahia na kiala atu ere mtawali. Mauti mangine ga utawali wa Pekahia na gosari go gahenda goro wakaiza chuocha mautu ganyakati ga tawali ya Israeli. Peka na tawali Israeli. Kaiza mwaka 5 wa utawala wa Uzia, mtawala wa Juda Peka mwana Remalia waanza kutawala Israeli kwa Samaria na akitawala kwa muda wa miaka 200. Peka henda mai masoni mwa Bwana kaziruchire dhambi za Jeroboamu mwana Nebati aza ziende Israeli zihende. Wakati wa Peka mtawala Israeli
Tigilati Pelesiri mtawala wa Ashuru wa kudha na kiteka Ioni, Abelbeti Maaka, Janoa, Kedeshi, Hazori, Gileadi, Galilaya na nchi yote ya Nafutali, na akiatanya watosi ashenda na Washuru. Ndohoshi ya mwana wa Ela akimpangira njama Peka mwana Remalia, akimshambulia na kimwalaga. Na kihala atuere mtawalekeza muka mrongomiri wa Jotamu mwana wa Uzia. Mauti mangine ga utawale wa Peka na gosaro gahenda gawaro wakaiza chuocha mautu ganyakati gatawala Israeli. Jotamu mwana tawala Juda. Kaiza mwaka wa hiro utawale wa Peka mwana wa Remalia mtawala Israeli. Jotamu mwana wa Uzia mtawale wa Juda waanza kutawala. Jotamu wera na miaka 25 wakatana anza kutawala. Na yawata wala kwa Jerusalemu kwa muda miaka 10 Mamewera naifa Jerusha mwana wa Zadoki. Yewa henda garigo karakara masoni mwa Bwana. Herarisho kalawa henda Uzia babaye. Ela hata visho zosehemu za zuluza kwa abudu milungu kaziusirwe bule. Hatumaendera kwambaza sadaka na kufukiza uvumba kuko. Jotamu ujenga lusha mviro wa Zulu wa nyumba ya Bwana. Mautu mangine Jotamu na gaosi arigo gahenda gaoro kaiza chuocha mautu nyakati na gatawala ya Juda. Makati gago Bwana kianza kumuhuma Rezini tolo Aramu na Peka mwana wa Remalia kuipiga Juda. Jotamu kifa na kizukaunga na Kare kaiza mza mkarewe Daudi na mwana wa Ahazi akihala atue here mtawali.